Kwa majina ni Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti. Siku ya leo tumekutana na wananchi wa eneo hili la Kaumoni ambapo tunakuja kuanzisha hii mradi ya umeme kwa sababu ni eneo moja ambao zile ziliachwa nyuma sana kwa hii hali ya umeme. Mimi nimesema ya kwamba wakati nimeingia katika uongozi wa Kaiti tumejaribu connect watu na stima kwa sababu tulikuwa na shida kubwa sana katika eneo la Kaiti. Watu hawakuwa na mastima, lakini saa hii tunaendelea na mahali tumefika kwa sababu tuko na miradi mingine ambayo tunangojea kama 20 hivi, na najua kabla mwezi wa 5 ufike tutakuwa tumeconnect watu wengi sana, kwa sababu ile tunataka ni vile tunatia bidii kwa kusomesha watoto wakuwe pia wanapata umeme. Watoto wakitoka shule wanafika nyumbani wanakuwa na nafasi ya kusoma, kwa sababu wengine wanatoka mashule hakuna mafuta ya taa na hawana nafasi ya kusoma. Kwa hivyo hii tunajua itaendelea na kushikilia watoto wetu wakuwe na nafasi nzuri ya kusoma, kwa sababu ile tunataka ni tunataka kila familia ikuwe na degree, na hiyo italetwa na watoto tunawalipia school fees na pia tunawapatia stima kuhakikisha kwamba wako na nafasi nzuri ya kusoma, na wazazi pia wanaweza kufanya biashara hata kwa vijiji, kwa sababu tumeona kwingine tunawawekea stima alafu wanaweka hata biashara za vinyozi, biashara za salons, za kuchoma, kuchomelea. Kwa hivyo hii inalete inainua uchumi katika eneo hili. Kwa hivyo ndio tunaendelea na tunaendelea kuongea na serikali kuhakikisha kwamba kila boma imepata stima.